hivyo, jeje kama ungeje ni mzuri wa manila ya kuwa simiki, inakaa simiki. Unajaribu kuona. Watu wengine watoke ndani. Eh? Si mngoje watu wengine watoke ndani. Tumekuja kusiaga unga. Basi zingi kila jam. Kilo nani? Singi jam. Mwa kilo ni 12. Kilo ni 12. Nusu ya yana sita. Nasa 12 plus 6. Ndiyo hiyo pesa nafaa uli. Maitu mituma ya yana.
hilo. Hala mazi. Huku kubesheni wa kuongea. Hada kidira, hada nusu kilo. Hada kilo. Hada kilo. Kilo ya sufi. Hada kapu. I'm going to go to the house. Oh, and that's what we. I'm going to go to the house.
I'm going to go to the house.